Muktasar wa Muliko. Hujambo msikilizaji na karibu kwa Muktasar wa Muliko. Mbunge wa Jomvu Badi Twalib ameikosoa serikali ya Jubilee kwa madai kwamba imechangia pakubwa kudorora kwa uchumi na kupanda kwa gharama ya maisha nchini. Twalib amesema kwamba serikali ya Jubilee imeshindwa kuyaangazia kikamilifu masuala muhimu ya kuboresha uchumi wa taifa hili. Muktasari wa Muliko. Gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya amewahimiza vijana kushiriki kwenye michezo mbalimbali ili kukuza talanta zao. Mvurya amesema kwamba mbali na kukuza talanta, michezo inawaleta pamoja wananchi na kuchangia kudumisha uwiano miongoni mwa wanajamii. Muktasari wa Muliko. Na wanaharakati wa masuala ya kijinsia na haki za watoto katika kaunti ya Mombasa wameendelea kuishinikiza idara ya usalama kuchukua hatua kukabiliana na ongezeko la visa vya ubakaji katika kaunti hiyo. Kulingana na afisa wa masuala ya kijinsia na haki za watoto katika shirika la utetezi wa haki za binadamu la Haki Afrika, Bi Salma Hemedi, visa vya ubakaji vimekithiri katika kaunti hiyo kufuatia uzembe wa maafisa wa usalama ambao wameshindwa kuwatia mbaroni wahusika. Muktasari wa Muliko. Mwisho wa muktasari wa Muliko kwa sasa. Mimi ni Christine Manyungi, baki nasi. Na huo ndio muktasari wa Muliko.